sana ndugu msikilizaji wa television yetu tena ile mzita mtumishi TV. Ebane, leo tatuko mtaani kwetu pale pale kabisa Kakuma, Turkana. Leo tumebahatika kupata kijana wetu machachari sana. Anaitwa kwa jina mmoja tambulishe bro, unaitwa nani? Naitwa Evlo Bigsta. Anaitwa Elfo Elfo na mtangazaji wako hapo yuko Suleiman Prince mwenyewe kwenye mitambo hapo. Niko na bwana kijana. Ndio kwa tabasamu tabasamu hapo. Okay, vizuri sana. Okay, ndugu msikilizaji wangu tungekuomba tu subscribe hapo chini, wewe katu hapo hivyo. Na uangushe maneno mawili matatu hapo kwenye comment hapo ili tuwe pamoja. Kijana wetu huyu ni hapa tuko na muimbaji machachari sana. Kijana kwa anakuambia wanini tema. Kuna ngoma moja ametoa hapa. Say bro, pongezi kwanza. Washuku. Tunaona kipaji kinaanzia sana kabisa japokuwa mambo ni ndio hivyo lakini iko sawa. Okay, tutataka kuzungumza mawili matatu bro. Mbona tunaona ngoma zako sana hizo ambazo umetoa sasa hivi umepiga Kiingereza sana tofauti na lugha unayoongea siku zote Kiswahili hizo nyimbo zako. Tutatuambia ajabu. Kwanza niseme kwanza Kiingereza ni lugha ambayo inafikisha song mbali. Na ukiangalia sana sana songs zinafika kulingana na lugha ambayo unaitumia. Ya, sasa unapoimba Kiswahili ama uimbe lugha yako ya Kibembe siko sure kama watu wengi wataisikia kwa sababu wasikilizaji wengi ni wa lugha tofauti na Kiingereza ndo lugha ambayo imetawala sana, so nikiimba Kiingereza huwa namaanisha. Maana yake ni Mbembe. Yaani mimi Mbembe ya. Mbona Wabembe siku hizi wana naona Wabembe siku hizi ndo wanachachia vitu sana sana ise. Bro, naona tabasamu kweli. Tuambie mshato wangu mangapi? Niko na ngoma more than 9 songs ya. Katika hizo nani ngoma zote hapo ngoma gani ambayo inakuaga na kukisikia ngoma seti hapa katika ngoma zangu zote? Yaani hii kabisa ikiachiwa hii inapendeka sana. Penda ngoma gani sana? Mimi na deal na mashabiki. So mashabiki wengi upenda song inaitwa Malaika na kama wao uipenda itabidi pia mimi niipende sana. Maana zingine zote tunasikiaga zote tutachania nazo tubali tuna Malaika sio hivyo? So hivyo lakini watu wengi sana upenda Malaika. Yaani nasema ile ambayo watu wengi wanaipenda. Malaika. Oh. Asante sana ndugu msikilizaji wetu, tuko hapa tuko na kijana wetu hapa machachari sana. Ebane, kijana utamchukulia poa tu hapa hivi lakini kijana huyu ametrail sana hata hapo kwenye Go Talent hapo kijana amechukua tunzo hapo ya lakini angekuwa ni mimi hapo ningefanya kitu kizuri sana. Bora tunashukuru sana katika muda wako na kijana wetu anajitahidi sana kufanya mambo yakoonekana ijapokuwa baadhi ya vijana wengine wanalia sana support iko chini sana. Support inakuwa ni ndogo kabisa i5. Yaani support yako unaita Support hapa kweli mimi yani kujitegemea tu hali ya kujitegemea. Unasema jina lako nani tena pale? Evlo Bigsta. Evlo Bigsta. Yaani ukitafuta hata kwenye YouTube, kwenye Facebook watakutafuta jina gani? Evlo Bigsta hivyo hivyo. Evlo Bigsta hivyo hivyo tu. Asante sana ndugu yangu. Naona uko machachari sana hapo umepiga suti kabisa. Umenua bei gani suti? Hai suti bei kawaida tu ya hapa kama venye ilivyo tu. Bei gani bro? 5000 tu kawaida. B5 naona suti kali bro umetokelezea. Okay, asante sana ndugu msikilizaji wetu wa Mr. Mtumishi TV. Leo tuko online na kijana wetu hapa. Naona anataka useme mali matatu fuatana ngoma yake ambayo ametoa kwa sababu tunaona ngoma hii. Ngoma ina hit sana kabisa hata kwenye mitandao hapo kingia hata hapo kwenye YouTube hapo utaandika tu Malaika. Tunaona ngoma inakuja hapo kijana wetu huyu. Kijana machachari sana kijana mbebe lakini ndio hivyo tena. Okay bro. Tunashukuru kwa mdogo mchache sana tutatetsi siku nyingine tuje tena kutembelea hapa. Utatuambia kitu gani tena? Mimi niseme tu kwamba nashukuru pia kwa kunipea nafasi ya kuzungumza na wewe pamoja na wasikilizaji na pia watakaoniona. Na niseme tu kwamba waendelee kunisikiza, waendelee kunifuatilia, nitaendelea kuwafurahisha tu. Langu ni kuwafurahisha tu. Asante sana. Karibu tena kwenye lango letu la Mr. Mtumishi TV. Unajua jina langu vizuri mimi? Naitwa Suleiman mwenyewe. Yes, ndo kijana. Na kwenye mitambo unajua niko nani ule mwanyele yuko pale nani? Mr. Relax. Aha, relax ndio pale kwenye mitambo. Usimuone mjawana cheka bro, samani kidogo. Okay, karibu sana kwenye television yetu. Uwe subscribe hapo chini, comment na ukitaka mambo mengi kutoka kurudi yakaja kaenda, kuna namba iko hapo chini hapo. Wewe andika tu namba mara mbili mara tatu hapo hivyo utakuwa kwa sisi pamoja. Leo tulikuwa na msanii wako mpendwa sana, anapendwa vijana wengi sana huyu. Anaitwa Evlo Bigsta. Sijajua jina lako vizuri lakini kesho nitajua jina lako vizuri. Evlo Bigsta. Yeah. Asante sana. Okay vijana. Sorry kidogo tuko na kijana wetu sio vijana huyu ni kijana bro. Usicheki tunataka tusikie kidogo hata mawili. Tunajua watu wako hapa sio mbona sema ni muimbaji atusikie hata sauti yake vipi inakosha ama aje? Maana kuna mashabiki wako wanawake wa wavulana wako nataka usikie sauti yako hapo. Tuimbie mstari miwili mitatu hapo. Ole mwana boso ka olembwa. Machano ngene yani umbo sexy Mona Lisa go die for you. We met 25th December
Baneke ni majim dating rim. Sorry. Asante sana, asante sana kijana. Nitakuuliza katika mnaona mbacho nilikuwa kufunga funga macho ndio kwenye mzuka. Ndio akisipasiwa kamera yetu jamaa huyo. Asante sana bro. Nashukuru sana. Okay, wewe subiri usikie kwanza ngoma kidogo na vipigo hapo kwanza kidogo eh. Okay, asante sana. Tukutane siku nyingine tena. Karibu katika Mr. Mtumishi TV. Subscribe hapo bro. Nina mambo. Hauna wakungoja. Nimewa